nakwambia Arnold wewe si chalimfiti. Mhm. Nasema kaboots tu hapa. Acha nicheze na design nyingine. Tap. Ha. Unapenda kunisumbua. Hizo leo uko na mamuda aje staff. Sio ujipange pia na wewe. Uko kama mademba napiga kitu. Nisaidie. Wewe pia ujipange bwana. Tuongee maneno. Shika. Cheza chini. Kana tamba. Wapi. Ngoja nikuone acha wapi. Acha hizo bana. Do you? Mwanaume pap hapo umeumia. Aje. Popo mambo. Safi. Don Masika yuko? Don Masika uko na mgeni. Wataka kama sangapi? Tujui bana, hatujui. Watakawia kweli? Hapo ina depend na tegemea na yeye mwenyewe. Basi. Atonane ya. Poa. Alipo kaiwacha? Sasa ningefanya. Kwani? Niaje? Poa. Dona amemaliza. Kwani form ni gani? Huyu jamaa anataka nini? Dona amekuja akaniomba vasel. Ehe. Ali what? Vasel. Alafu. Sikumpea vasel. Kwani kuliendaje? Nilimpea super. Ai! Boda wewe ni mtawi. Hawa jamaa wamekwama na bana.